ananiambia nataka nikupe job permanent unyoe, mimi nakataa. Yani siezi. Siezi. Unyoe hii dread. Now working with Obinna, we understand there are a lot of maybe things zenye challenge kubwa sana yenye una face kuwork na Obinna ni gani? Bro, challenge uangazi. Hakuna pressure inaaga challenge. Lazima. Bro. Mimi ndio najua. Alafu wase wenye wako karibu na mimi na wenye wananiona ndio wanajua. Haya, sasa kama una watch hii and sio ume subscribe to the YouTube channel and so you subscribe. Welcome to my YouTube channel. My name is Martin Dean. Welcome to today's episode, guys. And of course, being a Sunday or rather Monday, niko hapa na one of your favorite bodyguard. Anaitwa Munez Vinka. Sijui ni Vinka ama ni Vinka Munez. Tutakuwa napiga na yeye story pale, atuambie amekuaje, life ikoaje, kazi inampeleka aje. Naona anazunguka tu huku ni flight tu. Anyway, si mwingine none other than Munez Vinka. Huyu ni jamaa ambaye tumemjua pale, wengi wamemjua pale kwa nani Harmonize, wengine wamemjua kwa different field, wengine pia mlipata naye kwa BNB. Vinka Munez. Mimi siendi huko. Ndio hivyo Vika, si Vinka. Oh, Vika. Ndio hivyo. Unajua mimi nimezoea Munez. So hiyo nyingine huwa na brush. Hata itumiwi hiyo ni mbona itumiwi na ni jina yako? Ndio hivyo yangu, lakini pia mimi sipendi baba. Kupendi jina yako. Munez ndio jina yani. So those are your favorite, your formal, your official names, right? Tutumie tu hiyo kwenye mtandao. Hiyo kwa mtandao. Anyway, Munez umekuaje? Mimi niko fit. So unaona tu niko fit kabisa. Kazi tu. Ndio hivyo kazi yani. Unaona uko fit, unajua watu wana dose ni kazi yani, kupiga job yani, job after job. By the way, Munez, wewe upumzika saa ngapi by the way? Kazi siku yako ya kupumzika ni gani? Da. Yaani mimi sijui ama niko na siku ya kupumzika. Hata siku zangu hazitoshi. Ndio pia mimi nataka nipate siku ya zoezi pia hiyo spati. Job ikiwa tu tunapiga, time ya kupumzika ikija tunapumzika. Ndio hivyo. Hebu sasa tuambie professionals zako sasa. Sisi tunajua Munez ni bodyguard pale 1 2 3. Tuambie kazi zingine zipo unafanya ama ni hii tu? Sasa mimi nimekuwa nafanya job mingi, nimekuwa napigisha watu makradi. Vitu mob sana. Ikafika mahali nikaamua acha nikuwe body kabisa. Na ni kitu ulichukua muda kuisomea ama ni ile kitu tu ilikuja wacha nifanye hii kitu? Unajua pia kitu unapenda, haiwezi take time. Ukiamua sasa kitu unapenda, it take time pia kuijua. So wewe kama Munez, obvious ni first born ama second born? Because najua ni wewe tu uko na hii mwili juu ni ai. Mimi nimezaliwa kwa madem watano. Mimi ndio boy peke yake. Mimi ndio last born yani. Ndio hivyo. Munez last born. Ndio last born. Last born unasikia fiti? Basi nasikia poa juu wote wananipenda. Sasa wewe uko na kibarua. Kama ni last born bado uko na kibarua hilo. Kibarua kwa nini tena? Kama last born unajua wewe ni sasa sahi wewe ndio boy peke yako. So uko na kibarua. Mimi ndio mzee wa hiyo familia ise. Ndio hivyo. Na out of the watoto wenye mmesema madem kwa nao, we understand that lazima kukuwe na challenge being a boy. Challenge gani wewe upitia unaona? Na regret at some point, kukuwa boy ni kazi ngumu kwa madem. Sijai regret kukuwa boy peke yangu. Lakini pia ningetaka nikuwe na bro, lakini sio jua wengine washauri yago. Kwa hivyo so ready, niko nao ma brother. Tunaishikao tukaa familia kabisa. Now twende kwa the main point hapa sasa. Nimeona watu wengi wanakukufia Munez, wengi hadi bosi anakuitia pale warembo. Warembo anasema hapana da. Tuambie, is Munez married? Is Munez dating ama ameamua mimi hapo hapana? Munez, mimi Munez sijaoa kabisa. Ndio sasa tu kwa mipango ndio hivyo basi. Lakini mtu tunataka kutafuta mtu tunaendea na range. Mtu tunaendea na nini? Na range. Ndio hivyo sasa. Lakini yako. Mtu hayuko. Yaani ereweki kama yuko. Watu kwa hatari.
Afsa wajua mimi muda mwingi na focus sana na job. Saa mapenzi baadaye juu wajua mimi sitaki kuwa wasaizi. Sitaki kuwa kesho. Ndio hivyo. Kazi kwanza. Ndio hivyo, muda ukifika fresh namweka kwa hapo tu. Na tukienda kwa nini mwili yako ama fitness zako. Maybe how do you maintain this particular body? Juu naona nikilinganisha hii mwili yangu na yako kidogo mimi ni wasukuma. Hata mimi nakula green season nakula bro. Yeah. Ni venye kama saizi mimi mwenyewe sijakuwa na train saizi. Sasa niko kutoka tuanze tours ni almost 2 months zinaisha. Mimi sijakuwa naingia gym juu sijakuwa napata time. Ni napata maybe kwa wiki mara moja juu sasa unapata tour tunaenda kama Thursday ama Friday. Tunarudi Sunday usiku. Monday tunaamkia shoot. Aya, Tuesday kuna press, kuna times tu naendaga nini za kushoot training. So unapataga uko busy sana. So unapata na gym haitaki mse ukiwa umechoka. Inataka pia mwili ikiwa ime relax. Saa kazi yenye inakuaga saa ni kukula fiti. Kukula fiti. Kukula fine. Hiyo tu ndio. Usikia sasa ukula mandazi hata mbao. Bro, mimi napiga kama asubuhi mimi sikuli mandazi. Yaani mandazi wewe ni mtu anataka tumbo kubwa. Mimi asubuhi naamka napiga mayai kama 5. Hiyo tu ni kupiga hivyo. Mayai 5. Kama nitaenda zoezi, usiku napiga nyingine 5. Kama sitaenda zoezi usiku sitakula mayai. Mimi ufanye hivyo. Yaani hiyo lazima ninatafuta vitu ziko na protein. At least napata kuku, samaki kama itapatikana. Kama ipatikani mimi napiga dodo aisee. Mimi ni mtoto wa ghetto. Eh, hey, mimi mtoto wa ghetto bro. Ndio hivyo naishi nao ndio hivyo. Unajua watu fikiria wewe ukula sana. Ndio hivyo unaraga lakini cha muhimu ni una train sana. Unaweza kuwa out train. Unaweza kuwa out dish poa. Una train sana. Azimpenda kufanya ina take time wewe kuja. But unaweza kuwa una dish azin una dish fine, una train tu normal. Yaani hiyo ni muhimu sana. Juu kama sasa hivi sinakwambia mimi napiga sana ikifika ugali mimi nakugonge ugali greens hivyo. Mimi niko na diet yangu ndio maana unacheki body yangu kama sasa ina strain lakini bado niko tu fine. Uko fine. Niko fine venye tu nimepungua kidogo tu si sana. si sana lakini nimepungua. Umepungua. Sana na mimi nasikia nimepungua sana lakini ndani yani mimi ni yani nasikia niko mnyama ndani. Juu niishe lakini ndani mnyama. Aye bro. Hizi classes ni go ni gawie. Ndio hivyo, wajua mimi najaribu natafuta time ya kutrain martial art. Nataka time ya kutrain gym. So kama saa hii sina time, unapata nikipata siku mbili tu. Siku mbili kwa wiki. Unapata sasa siku moja ndangangana ni train martial art. Next day ndangangana at least niingie gym ni train full body. Nipige squat, nipige chest, nipige back. Hivyo tu unapata shoulder na maybe abs kidogo. Yeah. Ndio hivyo. Now tukienda in line with what you are doing, kuna kazi umepata pale, umepata kwa Obina, most of the people pia wamekuwa na pale kwa Harmonize. But sasa sijui kama unafanya kwingine kazi ama ni bado unafanya na wengine kazi ama ni hao tu bado unafanya nao kazi. Hey bro, niko busy. Niko busy hata wenye watu wengine wananiita inakuwa siezi. Niko busy, alafu wajua niko kwa bosi. Kwa bosi ni good drive bro. Hapo tuna dish fit. Sasa hata unashindwa time ya kupumzika ipatikane. Hiyo time ya nini ya mtu mwingine kumfanyia job inakuwa ngumu. Though kuna time mufanya na hao VVIP. Kuna time wao niita kama my MP. Mara tu kama mimi nataka. Yeye akiniita niwe niko na muda, mimi tuna join. Na kitu gani wewe una feel like kinafanya watu wengi sana wanakutafuta kikazi? Bro, kiwork smart, kila mtu atataka mwork na yeye. As in si ukuwa unasema najua kufanya zi. Fanya mwingine aone. Saizi zaizi hapo nje kuna wasee wengi pia wananiangalia mimi. Si unaona? Wanasema ni aje mimi naweza penda nikuwe kama Munezi. So pia mimi na work smart ndio at least pia ule msee ananiangalia huko nyuma. At least hata yana run kitu kutoka kwangu. Iko hivyo tu. Na uli connection gani ulitumia ama kitu gani kilikusaidia kupata kazi kwa Harmonize? Ama bado mna work na yeye? Bado na work na Konde. Bro, hiyo story refu. Refu eh? Ndio hivyo lakini alicheki nikiwa na train. Ni kuna press nilikuwa naenda asubuhi.
naenda kutrain mashwat. So nilikuwa nimefungaga tire. Size za gari. So ikakuwa naipiga makicks. So akacheki ndo hivyo wase wakakuwa na post hiyo kitu kidogo tu. Akakuwa na post my status. Alafu mimi nilikuwa nafanyaga hivyo kitambo. Ningeenda tu mimi nilikuwa geure mse pia nikienda asubuhi nilikuwa tu na train ya graph field tu normal. So nilikuwa naenda naanza kama venye tu nini hiyo jeshi wana training. Taya alafu saa kuna mwalimu alikuwa na train. So kabla afike mimi mwenyewe ningeanza nianza kufanya vitu zangu. Niende nianza kuchukua taya na rusha juu bado nataka body. Ninapiga mapush up. Yaani hizo vitu zote nilikuwa mimi nafanya na inua taya. So ilikuwa hivyo juu gym ilikuwa ganoma them days. Juu unapata ni XP. So ulikuwa unapata mimi nilikuwa na train na hizo vitu. Hizo vitu naenda na train, naenda na taya, napiga mashot. So nifunga kitu nikaanza kuchapa. Hiyo kitu ikakatwa tu na wase. Venye tu nilikuwa na post, watu wakaanza kushare. So mimi nikaambiwa yeye ni aje, Konde anakutafuta. Ah mimi naona ah. Hii utani tu, yani si kweli kabisa. So ikawa hivyo tukanene nini? Tuka ring. Ndio hivyo sasa. Hivyo ndio kazi kapatikana. Ndio hivyo. Alafu sawa jua akaona ka job yangu. Bro mimi work smart. Kama una hata wewe umekuwa job press niko. Bro mimi napigaga job. Mimi ni yule mse. Wajua mimi niko tofauti. Mpaka wase wengi unaona gawa usema mimi siongeagi. Mneza agi ana smile. Zi by the nini huku nyuma hata unanijua mimi nakuaga ule mseni niko fani tu niko hivyo ndio hivyo. Na tukitoka kwa Konde of course tuna watu wengi pia hapa Kenya wamekujua through Obina. Huyo ni bossy. Jamaa anatetemesha mtandao sana. Kila mahali usanii anatetemesha, wapi anatetemesha. Hebu tuambie na connection ilikuja aje ukajipata unafanya kazi na Obina ama ulitumia application ama ni yeye alikutafuta? Mimi ndio nilitafuta Gaobi. Alafu bosi ni yule mse. Yeye mwenyewe anasikizaga watu. Wewe unamjua ni kweli? Yep, ni kweli. Alafu amesaidia wasee wengi lakini yasemaje? So imekuwa hivyo, mimi nimemcheck net. Ikakuwa na mchokoza tu na text. Nini. Afu wajua ikuwa ngumu sana. Juu. Ni uwe ukiwa kina Konde, wajua Konde ni mtu mkubwa. Yep. So, pia yeye alikuwa amekutanaga na hizo vitu. So, hiyo time mimi nikimtafutaga, nilimtafutaga. Si ati nilimtafuta, ati nimemtafuta saa hizi. Afu, mseni nilimtafutaga kama kutokaga akiwa Kiss. Yaani mimi sija mtafutaga saa hizi. Ni mtafutaga hiyo time kutoka akiwaga Kiss. Nikamtafuta hiyo time bado hakuwa ananirep. Namtafuta. Sasa siku moja baadaye ndio akanicheck pia. So nikamwambia niaje bosi mimi nataka tupige job. Ikakuwa tu hivyo akaniambia siku moja tu nimetulia. Akaniambia niaje kama samaki. Samaki hata ndio nikaenda nikakutana na Rava Boy. Nikapatana na Omoshi huko. Akanipigisha raundi baba. Sasa unaona hii chemba tuko. Omoshi alinyekaga hapa bro. Alinyeka hapa. Ai. Nini akaniambia Omoshi sasa ameniambia yeye bosi akifikaga, Obina akifika, mpatane. Bosi amefikaga sijui mimi nimefika saa 6, bosi amefika kama maybe saa 7 hivi. Bro niko hapo. Nikafikaga saa 9 ya jioni. Omosha na kama pia tuna niaje unadai namwambia. So tukatulia tukapatana naye. Yaani mimi nikajiperekaga nikaenda nikamwambia niaje bosi amefika. Obina amefika akaniambia ashafika. Lakini kama hakumwambia. Da. Sasa nikashindwa sawa baba. Sasa hizi ni gani bro? Hizi ni mawichi. Mimi mwenyewe nikamwambia hapo bro mimi nauliwa na baridi. Mimi nikaingia. Baridi kwa huku mbaya. Sikuwa na sweater bro, ni nguo hivi na t-shirt tu. Nikaingia ndani. Obi akanicheki. Mneze nini akanice kuniona akaniambia vipi unafika saa hizi? Wewe ungefika mapema. Yaani hata hiyo siku ya kwanza venye tu tulipatana hivi. Ikakuwa tu imeingiana pia.
juu azin nilimpata hiyo siku nimejipa job. Mimi sikungoja. Baada tushaongea. Mimi nikatoka nikaanza job. Yeah. Juu nilipata wasi wengi hapo wanasumbua. Ashaongea na Omosh, niongea na Obi. Lakini sasa bado wako tu hapo wanasumbua tu. Yaani unapata tu wanasumbua, maybe wanataka wengine mtu amekaa mwe nataka nipewe sijui kofia. Mimi nataka nipewe kitu miandiko bina. Mimi nataka ni mtoto amefukuzwa shule. Yaani hizo shida nyingi. Mwingine mimi nataka niekee job. Si mshaongea alafu mambo ile sikutakam bro. Siende tu utakam hiyo siku. Alafu sasa wenye hapo samaki samaki ni wale. Watu wamekuwa wengi hapo. Sasa ilikuwa gagugu hata na mtu anaweza kucontrol. Controller Trista wa senior Mosha alikuwa anang'ang'ana. Sio ikakuwa pia anamsaidia, tulikuwa hivyo. Ndio hivyo hasa ndio mpaka hapo kabisa. Ndio nilianza kazi. Bro nilijipa job hata sijaongea ndo ngapi bosi. Hamjapanga mshahara ba. Hatujaongea kabisa. Nimemkuta kwenye interview aise. Lakini kaingiaga job. Hasa Obi ni ule msiero, roho mzuri tu. Akiona unajituma bro. Anakusupport. Mbaya sana yani. Nice. Na hivyo ndo kazi iliingiana. By the way, unajua mimi nilikuwa nafikiria mlipatana na Obi maybe juzi tu. Kumbe ulianza kutetemesha kitambo eh. Bro nimemtafuta. Alafu juu pia yari wagasha checking job mimi na chapa. Ni ile atukuaga karibu. Yeah. Kuna huyo mnezo anaye tarafu kuna mimi sasa huyu hapa hivi. Ndio hivyo basi. Now working with Obina, we understand there are a lot of maybe things zenye challenge kubwa sana yenye una face kuwork na Obina ni gani? Bro challenge uangazie. Hakuna pressure inaga challenge lazima. Bro. Ndio hivyo ziko lakini sasa tunaishi nazo. Ndio hivyo. Unajua bosi yako sei. Yeah. Ndio hivyo tu. Wewe ukifuata tu venye bosi anataka. Kila kitu ni good. Mimi unajua nimekuuliza hivyo juu na naelewa kuna places Obi anaenda unapata watu wamejaa kucontroller wasee ni ngumu like such kind of challenges sasa ndio zimefanya nikuulize because kuna siku tulikuwa Kitale. Ai niliona hapa kibarua ni ngumu. Sasa hiyo hata hiyo ikuwa ngumu. Press mimi nadhani hiyo tu ni hawa seni venye tu alikuwa hata sijui unaweza semaje. As in hawa se Obi ni yule msee usikia watu. Semi hivyo juu ni bosi. Ni ukweli ya usikia watu. So hawa se awange kama mnakifua kutishia. Hakuna show itaendelea bro. Show ilikuwa iendelee na ilikuwa ipigwe. Mje msije. Si unaona? So hawa se awange kama tu wa yaani ile tu ni aje tunataka kuongea na Obi. Hawa se walikamu waganza kuzua hata mwanzo yani hata kabla yani sio check. So ngia kama yeye ni aje tunataka kuongea na Obi. Bro mimi nakwambia Obi angewasikia, angewapea show. Kama kuna unajua alikuwa ametumia dom mob sana alafu hizo tu anatumia dom mob. So after hata hiyo after wangekamu tu abonge naye. Mimi niko sure after show hawa sasa wangepigwa fear zao. Imagine. Lakini sasa walitumia kifua sana. Na tukiendelea maybe kumalizia junajua kwa karibu kuingia kazi. Kuna ile nimeuliza challenge na maybe tumetaja 1 2 3. Now let us know utamu wa hii kazi ni gani. Wengi ufikiria hii kazi maybe haina kitu nini. Utamu wa hii kazi ni gani? Okay, wacha niulize utamu wa kufanya kazi na Obina ni gani? Kufanya job na Obi yani ni poa juu ni yule msee mfine alafu ukiwa na boss mpoa alafu ajua ni Gen Z. Ni Gen Z. Sasa kuna boss ni Gen Z. Ni millennial. Zii ni Gen Z. Sasa hivi ndio ana turn 27 bro. Anatucheza. Sasa hivi ndio anafika 27. So by the way kwa na Obi na kwa Gafine juu ni yule msee anakutakia mema. Sio unacheki. Alafu ni yule msee anakuconnect. Yaani anakuring na opportunity mob. Kama sasa ukicheki kama sasa hii Obi ni yule msee kama mnaenda press aweze kubali msee wake aachwe nje. Yeah, na hiyo najua. It's either ni kwa president. It's either ni wapi? Zii. Au ni wasee wangu mimi naenda nao mahali popote. Yaani yeye uko huyo msee. Msee anakutakia vitu poa, anakuconnect na vitu poa pia. Anakuring. Hata ameniring na jobs mingi sana ni venye mimi sio msee.
Niko gani kama ni kuwak na huyu na wak tu na msemo mmoja. Niko hivi. Nice. Na ukiangalia pia kazi yako tunaona inafanywa vizuri sana, inafanywa pale vizuri. Na tuambie, watu wengi ufikiria hii kazi haina maokoto. Haina like those who are saying that it earning handsomely. Hii kazi iko aje mnezi? Aja nikuambie. Watu wanasema. Unajua hiyo ni maoni ya watu. Alafu uwezi ukawazuia maoni zao. Si unaona? Mimi ndio najua. Alafu wase wenye wako karibu na mimi na wenye wananiona ndio wanajua. Sasa ndakwambia aje. Kama mimi najibeba bro. Alafu kitu kingine wanasema ina maokoto. Wanafikiria mimi. Yeah. Mimi napiga, mimi na train. Si unaona hiyo mwili? Kuwa body, yani msiago hapo nje body anajua. Yani lazima bro, lazima hiyo, yani hiyo unaitunza, yani una dish, yani lazima uipatie hizo protein hizo. So hata nashangaa, so lakini acha wafikirie tu wenye watafikiria, hao ni watu. Ndio hivyo. Bora wenye mimi, yani mimi niko fit kabisa. Ndio hivyo. Nice. Now ambia wa Kenya wakufuate pale, tunaona na unakuwa pale TikTok nini nini. Hebu tuambie, tukupate wapi, tupate mnezu wapi, na maybe mtu anataka, kuna opportunity pale anataka kukurushia, hata kupata kivipi? Mtu anataka kuni kukutumia, kukutupia opportunity nyingine pale. Yani hii ni golden, hii niko nayo sasa, hii ni gold opportunity. Chana hizo zingine. Sure, by the way, si yani mimi niko, yani niko kabisa, yani niko best. Niko best, yani kabisa. Na bado ujue, bado konde, bado ni bosi. Ndio hivyo. So opportunity nyingine ikikuja kidogo. Yani nimekuwa naitwa, bro, nimeitwa mpaka na MP, ananiambia nataka nikupe job permanent, unyoe. Mimi nakataa. Yani siwezi. Siyezi. Nyoe hii dread. Ndo hivo? Nikakataa. MP amekuita unyoe nywele ufanye kazi na yeye. Hata akiniambia nisinyoe, anipe permanent, siyezi. Uwezi. Because of the love for this Obinna's job, right? Ndo hivo. Wow. Bro, ayo basi, umebarikiwa. Wacha baraka ziendelee kukufuata. Na waambie watu kupata wapi. Vika Munez, V-I-C-K-E-R, Munez, M-U-N-E-Z. YouTube, yani mimi natumia tu hiyo peke yake. YouTube, TikTok, IG. Gani ingine imesahau? TikTok, IG, YouTube, Facebook. Yote, hiyo tu. Hivyo tu. Vika Munez. Nice. Thank you sana Munez. Mungu akubariki, endelee kukufungulia milango, hata mimi, hata watu wetu hapa hivi, Mungu endelee kuwafungulia milango. Guys, without forgetting that on 9th Wambia umeniiba. Umeniiba wa kazi. Eh bwana. Alafu anasemaga Munez anakaaga mwatari, mkari, mbaya, sijui. But hivi vitu gani watu fikiria, like those are misconceptions. Wazua naonaga kama mimi ni msemo mbaya baina. Yaani mimi ni msemo muhambo vibaya sana. Ni ukweli. Muhambo lama mukali. Mimi si mkali bro, azin. Azin hiyo wase wanachukuliaga, eh umsiache hiki, umsiamenuna tu. Yaani mimi si uko hivi. Nice. Asante sana Munez for your time. Naelewa uko kazi, lakini thank you so much guys also for being here to listen to this interview. Mimi nawapenda sana. Remember on 9th November tuko na show pale Kisumu. Jo Kisumu wabiro kanyo. Anyway, homecoming ya baby wa baby. That is none other than Oga Obinna. Wambia tununue. Kotbiro. Tunakuja Kotbiro. Kotbiro. Ni Kotbiro. Kotbiro. Mvua inakuja. Wani mjaru wani. Kotbiro. Anyway, asante sana, tuonane in the next episode. Thank you. Bye bye.